Oh yes, katika kambi ya chifu tayari tumeshafungua lango la kambi hii. Sasa kuna siku, ndio, kuna mzee alikuwa amesinywa sana na paka wake pale nyumbani. Amesinywa kabisa na paka wake. Lakini akaamua hata muua. Hata kwenda mtupa mahali kando kabisa. Kwa hivyo akambeba ndani ya boxi. Akaenda naye vichochoro hivi mpaka mwisho akaenda zake nda mtupa huko, alafu yeye akarudi nyumbani. Alipofika nyumbani hajampata paka, yuko pale nyumbani. Ashafika kitambo. Hata yuko kambe yu amsubiria yeye. Sasa vikamudhi sana mzee. Kisha kesho yake tena akamchukua tena. Sasa akaenda naye ndani zaidi vichochoroni, akakata kata kona sana vichochoro akaenda zake nda mtupa huko. Yeye akaamua kurudi nyumbani. Wakati yuarudi nyumbani, baada ya muda kidogo akampigia simu bibi yake, amuuliza vipi huyo paka wamuona huko, anshafika huko. Yule bibi akamwambia hata nilala kochini, anshafika tayari nyumbani. Anlala kochini. Jamaa akamwambia hebu mpe simu anipatie direction, manake nimepotea mimi huko. Wewe Yesu.